Sasa ulikuwa nakwambia hii unafaa ushike hivi. Unaona vipi? Hebu shika hivi. Ishika alafu weke hapa kwa mashine. Hapa. Vizuri hivi. Haluza, haluza roho safi. Haluza roho safi mwenyewe. Lakini ulipokuwa mdogo ulikuwa na roho mbaya. Lakini sasa roho yangu imekuwa kama asali bro. Sasa. Fundi mwenyewe, fundi makalasho. Niambie, sasa link the balatin, kana daru kenesi ni halena ataharibia nguo mimi naambia. Biashara bro kazi. Sikiza ndugu yangu. Huyu mimi hajakuja kushona nguo, namfundisha shone nguo, aendelea kwa kazi kama masikio tanga tanga kama. Sasa wewe mwenyewe kutoka 2005 kwa hapa hapa mabadilo si hormus anusa. Galal galal usunusa. Sasa muhimu 2005. Ha. Huyu hana mbele wala nyuma. Inkar maskhawa ya wewe anafutike. Lakini shaka sama. Shekhe wa shekhe, lakini inafaa ukianza hii kazi kesho kutwa uendelee kivi yako. Unaona haloza zamani jega jega sijarijiri hadha bidhara usobe. Basi aonyesha nikiwa nayo atazanyaka hapa. Lakini bro tati nitakuwa niko hapa tusina kazi. Bro wewe fanya hivi, shule yako ni Serani si ndio? Endelea kusoma Serani, ukigraduate Serani uanze kuuza sambusa pale pale Serani, at least utaendelea. Lakini ukisema uko hapa la haula, utakuja kumtafuta siku hapa. Usimdharau mtu useme hii kazi yako hivi, usimdharau bro. Wewe pia ulikuwa bro una lolote, sasa hivi umekuwa tajiri kubwa, umepewa gari, umenunua iPhone 13 Pro Max. Sasa nikuulize ndugu yangu, mimi nimtafute huyu kwa nini? Cho msukulumia cho ndo watu wanatafuta. Huyu jamaa hana mbele wala nyuma. Mimi 24 hours nikikuja hapa namuona hapa tu. Yeye anashona tu. Haendelee, shida ya watu ambao hawajasoma somewhere. Unaona hii madhara yake ndogo ndogo? Sasa nyinyi msimsikize, lakini achana naye, huyu nishamzoea. Wacha mimi niwafundishe hii kazi, utaendelea msimsikize huyu. Sasa hebu niambie, hata ukiwafundisha wataendelea nini wewe mwenyewe hujaendelea? Tutaweka mashine hapa. Katika maisha yako umepanga nini? Umpanga nini maisha yako? Maana kitu kuona hapa tu. Mimi nataka nijenge hoteli yangu. Nitengeze chakula nzuri nzuri kama lini hiyo, lini hiyo, mwaka ujao inshallah. Mwaka gani huo? Mwaka 22 nataka kujenga hoteli. Wasikie jamaa, tuwe shahidi jamaa, shahidan kwa wewe. Umepanga nini? Mimi nimepanga tarehe 22 tarehe mwaka wa 22 naoa bro. Sasa mimi pia nimepanga bro, niende Tanzania babangu Diamond. Utakwenda kuonana naye? Niende kuonana naye. Watu sasa hivi wanaona Sharma boy alikuwa Diamond utakuza. Sharma boy msuana. Sasa sikizeni ndugu yangu, mimi tarehe, mimi mwaka wa 2022 naoa bro. Na wewe nikuone ukifungua hoteli. Maanake mimi najua hakuna kazi nyingine utafanya ni hii peke yake. Wewe uendelee inkara khutaniyo. Enough niyo. Kwani enough nakate nikuhitaji mahanag matai. Utafute wewe madarao yako wewe. Halo. Sasa kama mwaka ni mpya utanisaidia na nini ndugu yangu? Najua mwaka ni mpya. Jana usiku nzima nasikia bulabu, bulabu. Nasikia baruti zote zikiashwa. Hawa oga ina sanad usubu ya. Hai semene, utanulia nguo mpya pia? Wacha kuamsha watu usingizini bwana. Kama ni kuoa, sina nihusu mimi, nitaoa mimi mwenyewe. Hakuusha jira as. Shakadhamia. Inakuhusu nini walalke? Sasa nikiwa nimewapromise wewe inakuhusu nini brother? Firi, angalia kazi yako bro, kuoa mimi nitaoa mimi mwenyewe. Wakutuga na gadafnio. Kwa? Kwa unataka kunipatia sister yako ni moe? Ha, wala shama isinyarta. Yap, badha na adunkan. Kwa wanasema mwaka ni mpya. Watu wenyewe ni wapya. Wale wa zamani wote wamekufa wallahi. Kina Abdallah Jagalgalo wote wadinten. Kwanza wacha mwaka mpya hii itimize ahadi zangu mimi. Halo Halima Khalanjo. Ha. Ilikuwa kuna issue fulani nataka tuongee na wewe. Sina credit, siwezi ongea na wewe kwa simu. Please wakutuga shandagh isi kali wa sarkina. Ha, dabali mudaf kali wa sarkum kisto. Kwani naye afiki? Ah, umefika? Nimefika. Kidogo tu ni kuimbia nyimbo ya Kisomali ile ambayo kungojea ngojea tu. Wa kumsugu mpaka wa dhali wallahi. Dhali. Otherwise vipi? Tuko poa. Happy New Year. Mwaka ni mpya.
sanadka ku cusubta miya ha sanadka cusubya miya sana u jirtaada uko na miaka ngapi 22 kwani wewe ni mkubwa wangu ama ni venye mwili tu ni mkubwa okay sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nimekuitia hapa mimi kama mwanaume wa fikiri marki fikiri wa fadisa marki fadisa nikasema wacha nipange mwaka 22 nioe that's why nimekuita hapa kwa ajili ya kukaa chini tuongelee harusi yetu wihi adhirabtu wa ishege wihi anirao wa kushega haya sasa umeplan kunioa umeplan kivipi sasa kivipi aje harusi yeah kuhusu harusi hata usiogope suti mimi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ali nitakwenda kumuomba sasa harusi ni kutegemea watu si kutegemea watu nitegemea watu nini na mimi na nguvu za kiume tegemea watu nini sasa uko na nguvu ya kiume na suti unaomba sasa ina harusi ni rtamaino sutulie sasa dimbala anyway harusi le hadi suti kwa unasema unaenda kuchukua kwa mtu sijui dress unachukua sasa shida yako inakuanga nini kama unataka kunioa I mean kukuoa si useme tu basi mambo ishe unaringaringa nini sasa si mimi nimekuambia tumeplan ni kuoa wewe usiwe na shida na hizo sasa umeplan kivipi mimi kwanza this is 2022 na mimi siwezi olewa na mwanaume ambaye hajajipanga najua kweli mimi sijajipanga lakini babangu ndo amejipanga kuhusu pesa babangu alikuwa anafanya wakati wake kazi kwanza mimi siwezi tegemea mwanaume ambaye anategemea babake simtegemei kwa mgongo namtegemea kipesa bona unamtegemea kipesa bona usitafute wewe mwenyewe why don't you earn your own money usijali nikishakuoa we gonna look for our own money ama tutamuibia baba it will become our own mimi zalelewa na mateso na sitaki unitese mimi nina mwanaume mwingine ambaye amejipanga sasa wewe umelelewa na mateso kwa sababu babako anakufanyia kazi mimi babangu amenifanyia kazi si ndio that is the big difference hapana mimi hata harusi yangu iko ready next week mimi naolewa meheri yangu everything ishalipwa sasa umekuja kwa nini kama wewe uko na harusi yako ready why you come here see you called me I came nimekuja because you called me I call you hukujua kama ni kuhusu harusi sasa sikuwa najua hata huku feel kabisa you didn't feel anything like you just called me and nikakuja mimi so umesema kuna mwanaume ambaye amejipanga uko naye yeah niko nayo unaweza mkola hapa kidogo hapo naweza mpigia I swear nione hao wanaume ambao wamejipanga vipi. Maana kila mtu nikimuona ananiambia kujipanga tu kujipanga. Kujipanga nini? Hello? Kama nguvu za kiume niko nao, kama akili niko nao. Haya basi sikuje hivi. Mungu amenifikisha. La haula wala quwwata illa billah. Haya basi. Kwa? Kuna wengine hata wamekufa hawajaona mwaka mpya. Mwambie akuje bwana, mwambie akuje. Nishamwambia. Unatumia akili kama kifiniko. Nimekuja kukustiri hapo alafu una umekuja kuchutonia masuruali hapa? Unajuana? Huu umemtoa wapi tena huu maskini? Maisha yenyewe imempiga huyo. Nani maskini? Ngoja mimi naweza kuajiri sasa hivi. Kuniajiri mimi? Wewe uniajiri mimi? Ngoja kwanza. Umejuana vipi na fiancé wangu? Fiancé wako? Wewe kule unaweza date msichana kama huyu kweli ukijiangalia ndugu yangu. Msichana mwenyewe anakushinda urefu. Afadhali mimi tunatoshana. Haina tatizo. Sasa hivi ni fiancé wangu. Wewe umemtoa wapi? Mmejuana vipi? Mimi ndugu yangu sasa hii ile resolution yangu ya kujenga hoteli nimeachana nayo. Sasa hii nimeamua nichukue bibi nizae watoto nitule nyumbani. Sasa ndio umeona afadhali utembee na msichana wangu, si ndio? Msichana wako vipi wewe? Huyu kwanza hawezi tembea na watu ambao huyu ategemea babake amekwambia? Ameniambia ategemea babake. Sasa mwanaume suruali kama hawezi tembea naye? Lakini ndugu yangu issue ilikuwa ni tu hoteli wewe mbona tena umeingia paka huku? Mesha na kugilia. Ushasikia ile nyumba ya Raivan ya kuibia na mabibi? Sasa mimi nimemuiba girlfriend wako na mwa mimi. Nikoisha kwa hiyo madharau acha bwana. Hiyo ni madharau nyingine hali ya juu bro. Madharau gani? Huyu msana wao miaka yote akusubiri miaka mitano. Sasa hoja mimi nilimind tangu ile siku wakati nilikuwa fundi. Sasa sasa inamwamini. Wewe shinda hapo. Ukisubiri pesa ya baba. Wenzetu. Wanasema kama to din to dan. Muingilie mwenzako na yata kuingilia wewe. Wewe muingilie mlango wa mbele yata kuingilia mlango wa nyuma. Najuta hata kwa nini nimemfanyia hivyo akia Mungu. Ulikuwa nikimdharau yule bro, nikimdharau ulikuwa nikimletea bukta zangu za Manchester, anioshe, anishone, cheki sasa hii. Ya bwana. Sister, mambo sio kuja nikoe. 22 watu wanaoana njoo. Kuja.